karibu kwenye banda la Benki Kuu. Nasi tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya tatu kuja kuonyesha mifuko ambayo tunawawezesha wananchi. Tuna mifuko mitatu. Mfuko wa kwanza ni ule ambao unawawezesha wajasiriamali wadogo na wakati kwa sekta zozote zile. Wajasiriamali hao wakiungana, wakitengeneza mradi wao, watawasiliana na benki yoyote ambao watapenda, na benki ikifanya mchakato na kuona kwamba wanakopesheka lakini dhamana haitoshelezi na mradi unalipa kwa maana ya kuajiri watu wa kutosha, kulipa kodi inayotakiwa serikalini, basi watakuja Benki Kuu, wataandika kuomba asilimia nyingine ya dhamana ambao mfuko wetu una dhamini. Mbele yako pia tuna wanufaika ambao wamenufaika na mfuko wa pili ambao unahusisha wale ambao wanazalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Tunao watu wa AMCOS kutoka Pamba wamefanikiwa kukopa mpaka bilioni moja kupitia udhamini wa Benki Kuu. Vile vile tuna mfuko wa tatu ambao unasaidia kuboresha makazi ya watu aidha kwa kununua nyumba, kukarabati au kujenga. Lengo ni kuendelea kuwawezesha Watanzania kuwa na maisha bora na kuweza kufanya kazi kwa jinsi ambavyo itaendelea kuchangia katika uchumi wetu. Na mimi ni mpongeze mkuu kwa kweli toka serikali ya awamu ya tano imeanza, mmeonyesha kabisa kabisa nguvu yenu na ushiriki wenu kwa kuhakikisha kwamba Tanzania hii masoko ya fedha na namna ya kufufua vitu ambavyo vilikuwa havisimamiwi vizuri vinasimamiwa vizuri, na nimeona jinsi ambavyo mmefanya kazi nzuri kule kusini kwenye upande wa korosho. Najua ushiriki wenu ni mkubwa, lakini pia nimeona kwa macho, kwa sababu changamoto za Pamba mwaka huu nimeona jinsi ambavyo gavana wenu pamoja na nyinyi wenyewe kushiriki moja kwa moja na kufuatilia ni namna ipi ambavyo wakulima wa Pamba watalindwa na hasa kununua bei ambayo kwa kweli ilikuwa bei kubwa kulinganisha na ile ambayo inauzwa nje. Kwa hivyo nina uhakika Benki Kuu mmeenda sambamba na mipango na vision ya rais wetu Daktari John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba mnafufua wakulima wa kule chini waweze kujenga uchumi. Kwa mimi kwa kweli ni kama mkuu wa wilaya niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo tumefanya, na hiyo ndio hasa ni wajibu wenu kuliko kusubiri uchumi ukrash. Ni vema kabisa mkaleski, na hii tunaona jinsi ambavyo sasa tunaelekea kumaliza ununuzi wa Pamba kwa jitihada za kwao. Nimpongeze gavana Benki Kuu na watumishi wote kwa kutoa suluhisho ya matatizo ambayo yalikuwa yanatokea. Na sasa tunaingia kwenye kilimo, naona kwenye pamba, kwenye tumbaku, naona sasa ni masoko ya fedha, na hii tunajivunia kama chombo ambacho kinawasili.